Yes, sir. Yes, Kevin. Yeah. So, sana sana mnafanya kazi gani? Kamagera tu kuzungusha matatu. Mm-hmm. Mm. Okay. So, hii itakuwa saidia hasilie mwapo. Itatusaidia sana. Kevin. Welcome. Thank you. Thank you, my friend. Both. Yes. Ni aje? Salama kabisa. Uh-huh. So... Hii ni ya... Ni pellets ya sungura. Uh-huh. Yeah. Munafanya... Munafuga sungura? Yeah, tunafuga sungura na hapa Village Plaza, Ngara. Uh-huh. Yeah. Okay. Yeah. Uh-huh. Na hii mkokoteni ni ya dunia hii? Yeah, hii mkokoteni ni ya dunia hii. Na tusaidia pia kazi pale kwa maji. Mm. Sababu tukilisha sungura, wale vijana wetu ambao wako idol, at least wanaweza enda na hustle na mkoko. Ndio wasikae wote wamekaa tu chini. Yeah. Sawa sawa. Haya, nimeshukuru pia. Kwenye merudi di... Aha. Yes. Yes, habari ya mheshimiwa. Kwa majina mimi naitwa Anthony Miano, jina ya mtaani wananiita Youth President. Your Excellency, asante kwa kwa invite na asante kwa bike, ubarikiwe zaidi. Your Excellency, kituo ni bamba nayo, kwanza ni look. Jana nimetoka Gikomba, nijaribu ni kuwai, but bado unaona umeniweza, Your Excellency, uko smart sana. Uko smart sana. Your Excellency, zaidi ya hii nduthi, Your Excellency, tuko na kasurprise kadogo na mwishu yetu ni Nixon Korir. Tuweza penda sana sekretari yetu atulete tafadhali. Kadogo tu tafadhali. Yes, Your Excellency. I see you, Gary. Tungarishe mita. Tungarishe mita. Yes, iko upande wa Langata South Sea. Yes. Kisema tungarishe tamanisha Anthony Miano. Yes, Youth President. Nitaanguka na? Ekonoma.
Nani hawa watu wamenitisha hiyo. Eh? Excellency ndio hizi. Safari bado iko refu. Ndio t-shirt tumeona acha leo. Ndio tunarisha mitaa. Na tuko na mheshimiwa wetu, tunashukuru sana mheshimiwa sana sana kwa kutupatia kwanza opportunity si kama youth. Tunaridhika sana. Tunarisha mitaa. Huko nyuma. Shika. Sawa sawa. Thank you. Safari mama. Mama huyu ataongea kwa salama. Kwa salama. Asante. Sasa jirani mmepata. Jirani na nimeshukuru sana. Ni electric. Aya, lakini ni kitu ambaye kina faida kabisa. Hata ungekuwa umejaribu ungekuwa na stima. Lakini vile ya lakini sasa hii pattern zote zatokea. Ndio. Kwa mashati, kwa nguo, kwa nini. Tulikuwa na cherani ndogo ndogo nikifundisha wamama, wasichana na atufundishe kwa pesa. Kwa jile najua kendo kitafuta pale kufundishwa watatoa pesa. Sasa nimejitolea nilikuwa nawafundisha niko na zile ndogo ndogo. Hii sasa ndio mwisho. Ndio faida yangu ni hii. Na yao ni hii. Mtu akishona shati moja anaweza pata 1000 kwa siku. Kwa siku. Kwa siku. Maana ile shati ina